Nisiache kumshukuru bosi wetu Ghalib Said Mohamed na GSM yake. Jo, it's not easy mtu afungiwe miaka miwili uendelee kumlipa. Yaani kakaa nyumbani kwake unamlipa tu. Sio rahisi. Wameendelea kunilipa afu cha ajabu wakaniongezea mshahara mwaka jana. Na mimi nimefungiwa. Na wakaniongezea na mkataba mpaka 2026. Mkataba wangu mimi ulikuwa unaisha 2025. Waka extend tena mpaka 2026. Na mshahara wakaongeza. Mpaka nikajiuliza, kabla Ghalib, mimi sifanyi kazi. Sifanyi kazi mlonileta hapa. Vipi? Asema hapana. Una kazi unaifanya nje ambayo sisi tunaijua. Inatusaidia na inapeleka brand yetu, lakini bado umeendelea kuisupport club yako. Kwa hiyo nimshukuru sana Ghalib sana. Juzi akanambia, bwana, Mungu akijalia nataka tukae nikupe mkataba uwe brand ambassador for life. Sije nikambia mna mkataba wa hivyo duniani. Yaani mimi nina mkataba wa maisha. Akambia kwa sababu kuna kazi tunataka tuende tukaifanye. Sasa huo mkataba nikambia basi katika utani. Kwa hiyo naye namshukuru sana. Ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu. Bosi wetu Young Africans, bosi wa GSM, Ghalib Said Mohamed na familia yake. Lakini katika kipindi hiki kigumu, moja ya changamoto ilikuwa ni kupoteza baadhi ya shughuli zangu za kibiashara, hususan endorsements. Lakini mimi pamoja na kwamba nimepita katika kipindi hiki kigumu cha miaka miwili, nilipata bahati. Wakati mwingine sio ujuzi wangu wala sio uwezo wangu, ni bahati na ni matakwa ya Mungu. Ndio kipindi ambacho endorsement zimekuja kwa wingi sana kuliko kipindi changu chochote katika maisha yangu. Wala si ufahari wangu, wala sio kujua kwangu, wala sio kwamba mimi ni hodari sana, isipokuwa Mungu. Wakati mwingine najua Mungu anatoa kwa anayemtaka kwa wakati aliopanga yeye. Kwa hiyo niashukuru makampuni yote niliyoendelea kufanya nayo kazi. Mengine kabla sijafungiwa, mengine baada ya kufungiwa yamekuja, yamenipa support, yamenifanya maisha yangu kusema ukweli sisemi marahisi, lakini wamesaidia kunipunguzia makali ya maisha kwa kiasi kubwa sana. Hata ukisikia Haji yuko New York au Haji yuko Paris na Zailisa mkewe, basi ni endorsement zile ndio zinanipa nguvu ya kuweza kupata hata muda wa kupumzika na familia na kuenjoy. Kwa hiyo nashukuru sana brands zote ambazo nimeendelea kufanya kazi, na nawaahidi tutaendelea kufanya kazi kwa spirit ile ile, kwa nguvu ile ile ya kutangaza bidhaa zao.